Join men. Let's go. Do it for the many. Mtoto wa kike wa star maarufu wa filamu za mapigano kutoka China, Jack Chan, aliyempata na aliyekuwa mrembo na mwigizaji wa Hong Kong, Ellen, aitwa Ng Chogram, mwenye umri wa miaka 22 kwa sasa, imeripotiwa kuwa ameonekana kwenye mitaa huko Toronto, Canada, akiwa kwenye foleni ya chakula cha misaada kinachotolewa kwa watu wasiojiweza. Mtoto huyo alionekana kwenye foleni wiki hii akisubiri kupata chakula, akiwa akavalia jacket la blue na suruali ndefu na begi la blue. Baada ya picha hiyo kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wamesema kuwa inaonyesha wazi mtoto huyo anaishi kwenye mazingira magumu kwa sasa na kumwomba baba yake Jack Chan aweze kumsaidia. Eta ni mtoto Jack Chan na Ellen ambao walikuwa kwenye mahusiano ya siri kwa mwaka 1998 huko katika kipindi hicho. Jack Chan alikuwa kwenye ndoa na aliyekuwa mke waitwa John Lee, na mtoto huyu alizaliwa mwaka mmoja baadaye, yani mwaka 1999. Tangu muda kumekuwa na sintofahamu juu ya uhusiano kati ya baba na mtoto huyu Eta, ambaye alihamia Canada huko na mwaka 2015 kwenye mahojiano maalum aliyoyafanya na British media, aliweka wazi kuwa hana mahusiano mazuri kabisa na wazazi wake wote wawili, na hasa upande wa baba yake. Hajua atakufikiria, hana mpango na hamuoni kabisa kama ni baba yake mzazi, na kuwa hana kinyongo chochote juu yake. Mwaka 2017 msichana huyu aliweka wazi kuwa amefunga ndoa na msichana mwenzake aitwaye Andy Autumn, na kuwa inatajwa huenda hii ni sababu kubwa ya wazazi wake kumtenga kutokana na kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Mwaka 2018 wawili hawa, yani Eta na mkewe, walienda live YouTube na kujitangaza kuwa wamefilisika, hawana pesa na wala hawana pa kuishi. Huku kwa wakati huo mtoto kiume Jack Chan, yani kaka mrembo aitwa Jesse, yeye aliendelea kuposti picha kwenye kurasa kwa Instagram akiwa na marafiki zake kwenye gari la kifahari kama Rolls Royce, lakini pia kuposti picha zingine zikimuonesha akiwa na enjoy maisha kifahari. Na sasa hiki ndicho ambacho kinaendelea kwa sasa, kuwa mtoto huyo Jack Chan anakuwa omba omba. Hiyo ni SNS Medellin.